Asante. Kwa jina naitwa Madam Zamda Idrisa Juma, ndo mkurugenzi wa New Faraja Orphanage Center hapa Mburahati kwa Jongo. Na napenda kutoa shukrani kwa Auntie Lemina, Lemina Ponda kwa kuandaa hafla hii. Ingawa mwenyewe hakuwepo, yuko nchi za nje, lakini tunashukuru familia yake imemwakilisha, shughuli imeenda salama kwa ajili ya kuhitimisha na kumbukumbu ya marehemu mzee wake. Dua imeenda salama, tunashukuru sana, na pia tunakaribisha na wadau wengine kama wanaweza kuja hapa wakafanya shughuli kama alivyofanya Lemina ya kumbukumbu za wazazi wao, ndugu zao, jamaa. Ndio. Alafu napenda kumshukuru sana Lemina, sio hili analofanya katika New Faraja Orphanage Center. Anafanya mengi, anacho hana ana anatoa kwa faraja, kwa ajili ya watoto, kuwapa faraja. Kwa hiyo tunakaribisha na wengine, huna unacho, njoo wape tu faraja, hata kuongea nao tu unapata thawabu. Shukrani sana. Fat. Naam. Mimi Fat. Naitwa Nai Fat. Na huyo hapo anaitwa nani? Dazamda. Dazamda. Hebu muangalie kwanza. Muangalie Dazamda kweli huyo? Unampenda? Jamani. Aya. Asante kama unampenda. Wewe unacheza na nani ukitaka kucheza? Nani rafiki yako? Amida. Amida. Rafiki yako Amida. Amida na nani? Kwani wewe una rafiki mmoja tu? Shika mic. Eh? Amida, Amina, na nani mwingine rafiki yako? Ongea kwenye hicho kidude hicho. Rafiki yako mwingine nani? Na mimi naomba basi. Sema rafiki yako. Rafiki yako mwingine nani? Wataje wote. Anza na Amina. Amina. Amida. Happy day. Nae. Aya, unamwambiaje Auntie Lemina? Mwambie Auntie Lemina anakuona, mwambie. Ongea hapo, mwambie Auntie Lemina. Sogezea mdomo. Mwambie Auntie Lemina. Mimi nampenda. Auntie Lemina. Unamwambiaje Auntie Lemina anakuona? Auntie Lemina atakutumia zawadi. Mwambie, mwambie Auntie Lemina msalimie. Salimie. Mungu sasa mbebe shikamoo Auntie Lemina. Shikamoo Auntie Lemina. Mimi nakupenda sana. Nakupenda sana. Haya, asante. Na mimi utakuwa unacheza na mimi eh? Mimi sina rafiki, nitakuwa na rafiki yako unacheza na wewe na haya, asante. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah. Almabuuth rahmatan lil alamin. Ama hakika sote tunafahamu lengo hasa lililotukusanya. Sababu ya sisi kukusanyika hapa ni baada ya kutokea maafa, kisha angalau Mungu ametupa nafasi ya kuwakumbuka wale wenzetu katika njia hii, kwa sababu katika moja ya masala ambayo tunasisitizwa sana hasa kwa watoto ni katika kulifanya hili la kumkumbuka mzazi wako. Tunaambiwa idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa bithalatha, atakapokufa mwanadamu mambo yote yanasimama isipokuwa mambo matatu tu. Jambo la kwanza, sadaqatul jariya, uwe umefanya jambo ambalo mpaka unakwenda kufa bado linakuingizia thawabu. Sadaqatul jariya ni jambo gani? Umejenga msikiti, umechimbisha kisima, umeacha umemfundisha mtu elimu ambayo elimu ile mpaka wewe unaondoka yeye bado ataendelea kuitumia. Haya ndo masala ambayo tunastahiki tuyafanye. Baada ya sadaqatul jariya tunakuja kwenye ilmu antafiu bihi, elimu itakayowanufaisha watu.
umewakusanya watu, umewapa elimu, umewapa ujuzi, wa namna yoyote ile, bado utaendelea kupata thawabu kwenye kila watakachokifanya kutokana na elimu uliyoachia. Lakini jambo la mwisho ni awwaladu saliha ayyadula, au umeacha mtoto mwema ambaye yeye atakuwa na kazi ya kukuombea dua wewe mzazi wake. Sasa hapa kwenye mtoto mwema tunatakiwa tujifunze kwamba watoto tulionao shuruti yatupasa tuwaandae ili wawe watoto wema ambao baadaye watakuja kutuombea dua, kama hivi leo almarhumu mzee Mkamba anavyoombewa dua na mtoto wake. Hii kwake leo ni siku ya neema, ni siku ya faraja. Jamani, huko tunakokwenda kaburini kuna mitihani mizito. Ni lazima tujiandae. Lazima tutumie nguvu kubwa kujiandaa huko. Mtu hapa duniani ukiwa na safari tu hata ya kwenda Morogoro, lazima utakuwa na maandalizi madogo madogo. Kuna kukata tiketi, kuna kuandaa pesa kwa ajili ya chakula. Sasa haya tunatakiwa pia tuyafanye katika safari yetu ya akhera. Asalamu alaikum. Kwa kweli sina la kuongezea, mashehe wetu, vijana wetu wamezungumza vizuri. Napotaka kuongezea ni kwamba ni shukrani kwa kijana wetu Lemna binti Mkamba kwa mambo yote anayotufanyia katika familia yetu. Tunajivuna kwamba ndugu yangu ameacha mtoto mwema ambaye anakumbuka kila wakati kumwombea dua, na sisi tuliobaki tunaungana na Bilemna kwa kuomba dua, na vile vile tukitangulia tuje kuombewa dua. Lemna ni mfano katika familia. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, amwepushe na kila balaa, na amfungulie milango ya riziki. Asikokusio kwa hapo nimemaliza. Tuzidi kumwombea dua kijana wetu Lemna, Mwenyezi Mungu amuongoze inshallah. Shida Ramadhani. Allahumma bina rahma wa Hamidu Juma. Allahumma bina rahma wa sallam. Utie malingumu. Allahumma bina rahma wa sallam. Hamisi Katoto. Allahumma bina rahma wa sallam. Mnyimbua mdoa. Allahumma bina rahma wa sallam. Salehe Solo Mlembo. Allahumma bina rahma wa sallam. Muhammad Ibrahim Ndoa. Yusuf Saidi Ulembo. Athmani Saidi Ulembo. Utaji majina mengine ya wanaume. Muhammad Haji. Ali Muhammad. Allahumma bila wa rahma wa sanafiyah. Haji Muhammad Haji. Allahumma bila wa rahma wa sanafiyah. Ashraf Muhammad Haji. Allahumma bila wa rahma wa sanafiyah. Amina Muhammad Haji. Allahumma bila wa rahma wa sanafiyah. Bila bila. Allahumma bila wa rahma wa sanafiyah. Muhammad bila. Allahumma bila wa rahma wa sanafiyah. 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 Misa Marjani. Allahumma bila wa rahma wa sanafiyah. Mafua Suleimani. Atiba Ibrahim. Allahumma bila wa rahma wa sanafiyah. Wakia Aliponda. Allahumma bila wa rahma wa sanafiyah. Indu Aliponda. Allahumma bila wa rahma wa sanafiyah. Anahamisi Aliponda. Allahumma bila wa rahma wa sanafiyah. Misa Waziri Ponda. Allahumma bila wa rahma wa sanafiyah.
الله يا الله يا الله يا ملجأ الغاسر يا غوثاء يا حميد جل جلال ويا رشيد جل جلال يا معيد جل جلال يا مجيد جل جلال يشكرون إن لوناك سجب أمينا الله يا الله يا الله يا ملجأ الغاسر يا غوثاء يا مقدر جل جلال يا مؤخر جل جلال يا مصور جل جلال يا مدبر جل جلال دمنا علينا إن عدونا غسجب أمينا الله يا الله يا الله يا ملجأ الغاسر يا غوثاء يا دائم لا يموت جل جلال لا يفوت جل جلال ويا مميت جل جلال يا مقيت جل جلال وحسن الحصين إنا دعونا غسجب أمينا يا الله يا الله يا ملجأ الغاسر يا غوثاء يا باسط أنت الواسع جل جلال أنت المانع جل جلال أنت الجامع جر جلال أنت الرافع جر جلال إنا لعلينا إنا دعونا غسجب أمينا الله يا الله يا الله ملجأ الغاسر يا غوثاء جل جلال جل جلال جل جلال جل جلال إنا دعونا غسجب أمينا الله يا الله يا ملجأ الغاسر يا غوثاء جل جلال جل جلال جل جلال جل جلال إنا دعونا غسجب أمينا الله يا الله يا ملجأ الغاسر يا غوثاء أول أنت الواحد جل جلال وأنت الراشد جل جلال تكبر يا واجد جل جلال تفضل يا ماجد جل جلال على ما فينا إنا دعونا غسجب أمينا يا الله يا الله يا ملجأ الغاسر غوثاء يا ودود جل جلال يا شهيد جل جلال يا شديد جل جلال فعل ما يريد جل جلال عفو لك قد لجينا إنا دعونا غسجب أمينا الله يا الله يا ملجأ الغاسر يا غوثاء يا مقدم جلال يا منتقم جل جلال فلا ينعدم جل جلال العبيد الأكرم جل جلال وكما يعمينا إنا دعونا غسجب أمينا يا الله يا الله يا ملجأ الغاسر غوثاء جل جلال أنت الأحد جل جلال أبوك إله الصمد جل جلال لا ولد لا ولد جل جلال إنا فقد أوذينا إنا دعونا غسجب أمينا. Tumshukuru jambo hili kwa sababu si ujanja wetu. Wangapi walitamani leo hii wangekuepo hapa, lakini wameshindwa. Wengine wanawapita, wengine wanaona wakorofi, wengine wanaona wasumbufu, wengine wanaona ombaomba. Lakini yote ni Mwenyezi Mungu kama amekuelekeza kwamba kuna watoto wanaohitaji na hamna wa kuwasaidia isipokuwa sisi. Basi tumshukuru kwa Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah. Cha pili tunashukuru kwa dua. Dua imeenda salama. Lengo letu moja, Allah aifanye dua yetu iwe makuburi. Na kutokea kisomo cha hichi cha watoto hawa, hao waliotajwa na wasiotajwa, na wagonjwa wetu walikuwa kwa hospitalini na manyumbani, na sisi wenyewe wenye shida mbali mbali, basi Mwenyezi Mungu dua hii ya watoto hawa iwe makuburi.
akatuondolea shida zetu sisi na marhumu wetu na wagonjwa wote wetu sana. Ngine kwa niaba ya wazee hatuna cha kuwalipa. Tunamwachia Mwenyezi Mungu, Mungu ndio atawalipa. Kidogo alituchialia sadaka hususan kwa ajili ya watoto na tulofika, nadhani katika hatua za mwisho za matayarisho tutasubiria tupate sadaka hiyo ili Allah ajifanye dua zetu tuweze kula pamoja na watoto ili tupate baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil akhirati shafa'atahu wa la tahrimna ru'yatahu fi jinan birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. اللهم أوثق ما قرأناه من القرآن العظيم وما أهلنا ما كبرنا هدية وصوت رحمة منك نازلة إلى رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين ثم إلى روحي خاصة متمهاونا بسبب يتونا هذا القرآن العظيم لأجله المرحوم كامبا وزيري بوند. اللهم اغفر له كامبا وزيري بوند. اللهم اغفر له وارحمه واستر في الجنة. اللهم اغفر له وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. بسير الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وانصرهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وانصرهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وانصرهم في الجنة. اللهم اجعل فداء لهم من النار. اللهم اجعل فكاك لهم من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجينا مما نخاف بفضلك يا لطيف. صلى الله على سيدنا. فإن خير الزاد التقوى. Jikithirishieni katika kutafuta zawadi nyingi kwa ajili ya safari ya kesho. Kwani hakika ya zawadi bora ni uchamungu. Wa ama mawdu'u khutbatina liyawma, lakad kunna sawiyan fil jum'ati almadhiyati na'ishu ma'a fitnati almali wa mihnati. Ima mawdu'u ya khutba yetu ya leo, kama tunavyofahamu na tulivyokuwa sambamba Ijumaa iliyopita, tulikuwa tukizungumzia fitna ya mali. Ndugu Islam, tuliishia pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha aya katika suratu Tauba inayowalazimisha matajiri wa Kiislamu kutoa zaka iliyokuwa ni fardhi kwao. Aya ilikuja ikasema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aliandika ujumbe na kawatuma wajumbe wawili kuelekea kwa matajiri wawili wa Kiislamu waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina. Wa kwanza ni mmoja katika watu wa ukoo wa Bani Salim, baada ya kumfikia ujumbe wa Mtume Muhammad akatoa kile alichoamrishwa. Lakini kasheshe ilikuwepo kwa Thalabatu ibn Hatib al-Ansari. Ujumbe wa Mtume Muhammad ulipomfikia, nini alichojibu Thalaba? Alikamata barua aliyoandikiwa mtu aliyomwandikia Mtume Muhammad. Baada ya kuisoma akasema, ma hadhihi illa ukht
tul jizya. Mpango huu mlioniletea haukuwa chochote isipokuwa sawa na jizya. Na jizya, ndugu wa Islam, ilikuwa ni kodi maalum ambao dawla ya Kiislam ilikuwa ikiwatoza wasiokuwa Waislam pindi wanapoishi katika dawla hiyo. Sasa yeye anasema yeye ni Muislam, vipi sasa lazimishwe kutoa kitu kama chenye kufanana na jizya? Yote haya ni katika kukwepa bwana Thalaba asitoe kile alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale maswahaba wakamgumbushia kwamba kipindi alichomsumbua mtume wa Mwenyezi Mungu mara kwa mara anamwambia ud'u Allah an yarzuqani mala, niombe kwa Mwenyezi Mungu aniruzuku mali, akasahau Thalaba ya kwamba alitoa ahadi nzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya mtume pale aliposema, wallahi la in atani Allah malan la u'tiyanna kulli dhi haqqin haqqah. Ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ewe mtume, Mwenyezi Mungu akiniruzuku mali mimi nitampa kila mwenye haki haki yake. Thalaba yote ameyasahau. Achana na hili, Thalaba alishughulishwa na mali yake, ikawa akiswali adh-dhuhri, al-asr na maghrib, inapita mpaka isha ndio anakuja kuswali. Ndugu Islam, wajumbe wa mtume Muhammad wanarudi hali ya kuwa Thalaba amekataa kutoa. لكن النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يصل إليه الرسل قبل يا ولي وجنبه كفكة كمتومي ألي بوأونا كمبالي ألي سمانين امتومي يا ويل لثعلبة يا ويل لثعلبة أولي واك ثعلبة أولي واك ثعلبة. Kwa kuwa yeye ni mtume wa Mungu, ameshatambua kwamba Thalaba amekuwa mgumu wa kutoa, amekwenda kinyume na ahadi. Walipofika wajumbe wawili kwa mtume Muhammad na kumfahamisha vitimbi alivyovifanya bwana Thalaba, na akafananisha zaka ile sawa na jizya, kodi ambayo wanalipa wasiokuwa Waislamu. Ndio Waislamu, kabla ya chochote, ala janahi sur'a, aminu wahyi sama, wasafiru al-anbiya Jibrila alayhi salam, dakika tano hazikupita mbingu ilionyesha hali ya kutanda mawingu ya kushusha wahyi. Balozi wa mitume muaminifu, mshika hazina wa mbingu zote saba, mkuu wa malaika Jibril, anapasua kutoka mbingu ya saba kuja mpaka mbingu hii ya dunia, ameshuka na aya takatifu pale pale. Hali ya kuwa mtume bado wale wajumbe hawajamaliza vituko alivyofanya Thalaba kumwelezea mtume, hali ya kuwa maswahaba wa mtume wote wako pale wanasikiliza Thalaba alichokifanya. Ndugu Islam, katika suratu Tauba Mwenyezi Mungu ameshusha aya takatifu zikasomwa mbele ya mtume, wa minhum man ahada Allah, na miongoni mwa wanafiki wapo waliomwahidi Mwenyezi Mungu ya kwamba la in atana min fadlihi, pindi atakapotupa kutoka. Man rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ewe muumba mbingu na ardhi, tunakushukuru kwaweza kujalia kuibariki siku hii Alhamis kuja kujumuika na watoto hawa yatima katika kupata chakula na kuombewa dua. Tunakushukuru Allah kwa sababu ni uwezo wako, ni rehema zako uliotuongoza mpaka tukafika hapa, sio janja wetu, ni uwezo wako Allah subhana wa taala. Jalia wale wote tulowataja katika kuwarehemu, akiongozwa na Mkamba Waziliponda na marehemu wote wa kike na wa kiume, wakubwa na watoto, tulowataja na tusiwataja,
Mwenyezi Mungu watie nuru na mwangaze katika makaburi yao, uwaswame makosa yao, ubadilishe mabaya yao kwa mazuri, uwaswame makosa yao na utukutanishe nao kesho akhira peponi katika pepo yako Firdaus. Umjalie na dada yetu ambaye kwa kiasi kikubwa mchango mkubwa aliotoa katika kusimamisha hii dini katika dua hii, Mwenyezi Mungu mlipe badala kila alichotoa, mzidishe zaidi na zaidi. Umpe afya njema yeye na watoto wake na wote walioshirikiana nao. Umpe afya njema, umkinge na kila la shari, umzidishie pale alipotoa na umuongoze njia iliyonyooka, ya Allah. Kwani kwa hakika Mwenyezi Mungu wewe ndio mweza kila jambo. Tujalie na sisi wote, utupe afya njema, utukinge na kila aina shari, na utuongoze na sisi tuweze kufanya hichi alichokifanya yeye au zaidi yake. Wajalie huyu mama ambaye anawalea watoto yeye na wasaidizi wake wote, uwape afya njema. Kwani kwa hakika Allah, uzima wao ndio uhai wa watoto. Ya Rabbi, tunakuomba mfanyie pesi yeye na vijana wote na wasaidizi wake wote, na watoto wawape afya njema, wafurahi kama wanavyofurahi watoto wetu. Ya Rabbi, hakika wewe mweza kila jambo, ya Allah. Uwarehemu marehemu wote waliotajwa na wasiotajwa, uwaponyeshe wagonjwa wote walikopo hospitalini na walikopo manyumbani. Kwa hakika Mungu wetu mwingi wa huruma, unapenda kuombwa, unampa mtu anayekuomba hata yule asiyekuomba. Innaka la tukul fumiyad, innaka la tukul fumiyad, innaka la tukul fumiyad. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab kabr wa adhab yawm al-qiyama. Allahumma ansul muslimina wal muslimat fi Palestine wa fi Gaza wa fi kulli makan ya rahmar rahim. Wa sallallahu ala sayyidina nabiy ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.